Hata ukiona celebu achana na yeye. Sasa tunamona hapa. Pole pole. Kwa na heshima tafadhali. Sawa. Hata ukiona mtani unapenda wewe. Thank you.
partida, caressa.
magari. Haya, kata kwako. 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 Nyorosha gari sasa. Pole pole. Kuja hivyo, kuja hivyo. Ni jambo gani? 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 Ni jambo Mani moto wa mama. Wow, kuna maisha. Ndio ni gani? Sasa tunakuja kwa kuja. Kwa hiyo hata uko kama wewe. Kwa hiyo ndio. Kwa hiyo ndio.
Ukita sa meka ha. Neo de ka keep by the way. Anjo. Utaongea naye mbele boss. Sio mtu amekata. Oh my lord. So guys, ingieni juu hiyo gari inarudi nyuma hadi hapa ndani. Shosi. So ukipata ingine niambie tunipieni turudi hadi. Sina sababu tu kwa bomba bado. Narudi hapa kwa barabara. Niko na kazi nyingine inaendelea iko. Na lazima nilikuwa itumefika. Unaenda Nairobi sasa? 3 stika. Sasa ungeniambia nikuletee zile vitu zako. Imagine. Utengeneza? Sikutengeneza, si niambia kwanza ni hold on. Ole hata siku kujua. Si niende hapa niko na kunitoka unichukue na shit na huyu. Tusome. Na nani? Boy. Na simu yako? Ama ulianza mahali. Hakuna mtu ameanza na 10. Hiyo ndio drone manzee. Exactly. Hujainionyesha ndio maana naangalia hiyo design. Control. Yeah.
ona drone ikiwa close? Yeah, sijaiona ikiwa close. Ndio maana nimetaka ikiwa close. That much, eh? Content is. Nionyeshe ndani kabisa. Hapana utonyeshe kabisa ya karatasi hiyo. Ah, nitaonyesha lazima mtaona, lazima muone hiyo yote. Ah, lazima mtaona tu. Moneto mno era fijo. Moneto era fijo. Era ta era. Y era ta era. Nadie te mata es nadie. ¿A ti? Puro rocío por ella. Ta es nadie ya dio. Era ta era. Ah. Era ta era.
ballot. Tap the screen. Thank you.
hauna maisha. Hauna maisha. Gracias.
nitafuma na nyuma. Nataka kuzika. Mwambie Thank you.